Hizi acha niweke nitakula baadaye. Unaona nimeshiba? Hizi nitakula baadaye. Hizi acha niweke hapa nitakoma niweke wapi? Niweke hapa juu. Hizi nitakula baadaye. Nitakula baadaye. Sasa hizi naweza koroga juice nikunywe kidogo. Alafu ni lale. Kumbe aliweka hiyo chakula wapi? Ameweka hapa. Sasa tunashiba. Alafu mjinga anachukua chakula anatuwekea kwa fridge. Na tunashiba. Acha kwanza kuja apate kama nimezikula zote ndio tatua. Mtamu hivi. Hujashiba na yeye anachukua chakula naweka kwa friji. Atapata kama chakula imeisha. Kwani mmeisha haani? Asione mtu alichukua. Kwani unaweka chakula hapa? Na hizi ndio gari wasa. Nimeweka food hapa mtu anakuja anakula.